Kai, kai kwa mide, nililala. Wewe kuna mtu umeona amepita hapa msichana mweusi? Hakuna, hajapita, hajapita. Msichana ninagojea 1 week dadali alachoka. Hatajua. Ni akomenya. Yatanijua. Uko sure hakuna msichana amepita eh? Haya, haya, haya. Yakomenya, atajua mimi ni nani? Atajua mimi ni nani? Mtu ninalipia huku hostel 1 week. Classes amemisi sote. Siheli nigenunua ngobe, ingenipea masiwa. Hmm? Na haiyesi misi kutoa masiwa kama kumisi kikiradhi. Atanijua. Naivasha kumebamba, Naivasha kumebamba. Baby! Sasa. End of Naivasha until another time. Safarani imekuwa aje. Amazing. Acha nikupeleke hostel sasa. Hata this week utaenda shule kweli. Sisi enda niende nikasome kwa nini? Ni kwanza nimeona nikiwa na yeye kuna haja ya kusoma. Tumesuli nisomea. Andili kusoma. Waire tuaya. Waigua gata. Gore hei la school fees na uatani classes. What is wrong with you? Umekuwa wapi Gaudesia? Umekuwa wapi Gaudesia? Nilikuwa kuexplore. Niliambiwa nimeambiwa na huyu msichana hapa mwenye ako na mishoro ya shetani hii tatu. Ameniambia ulikuwa Naivasha. Mam nilikuwa. Angalia mam. What the week? Ni mimi nilikuwa naye. Wewe shut your mouth. Ni boyfriend wako. Wewe atike. Ni boyfriend wako umetoka. Ai. Mam. Kuja hapa. Kuja hapa. Nilikuwa nimeenda ku. Ate boyfriend. Boyfriend. Mam. Wewe nani kwekele? Ni mubaba. Ni kwekele mubaba. Oka. Hii simu sasa ana. Oka. Nako 260. Kuja hapa. Gaudesia. Tumetoka Naivasha. Ametoka ni yeye. Kijana ukiongea tena. Stop testing my nerves. Usijaribu nafasi zangu. Tafadhali. Sawa. Tafadhali. Siko tumeenda. 1 week Gaudesia. School fees nimelipa nini? Hostel hujafika. Alikuwa ameni. 1 week. Aliambia tukafanye practicals za Naivasha. Naivasha ulikuwa umeenda kufanya nini? Kuendesha gari. Vasha, Vasha, ulikuwa umeenda kufanya nini? Kuendesha gari. Sasa hii tukienda ufanyiwe scan, tukikosa vumbi, utaniambiaje? Utaniambiaje? Mama. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa Naivasha. Gaudesia, umeko? Ni Naivasha, mama. Nilikuwa nimeenda Naivasha. Unajua school fees yako ni ngombe gapi? Mama, suni ya ni over 18. Mani wewe nitakuwekelea. Nitakuwekelea. Mama, sikuja mwangalia. Nitakuwekelea. Pole mama. Ulikuwa umepeleka msichana wako wapi? Naivasha 20. Who in God's name are you? Wewe ni nani? Ni mdosi fulani. Incoming boyfriend. Incoming boyfriend. Na uko na audacity ya kuniambia? I'm sorry. You are sorry for what? Kwenye tatu kwa. You are sorry for what? For taking. Sasa fanya tunaenda kufanya. Mulikuwa Naivasha. Wewe ndio mkubwa wa safari gari? Na wewe Gaudesia, washa nikuambie. Tunaenda hospitali pale chemist. Unapimwa kaswede, utapimwa gonorrhea, na utapimwa fallopian tube. Upimwe dermatitis. Na kwambie nikizipata kwa hiyo mwili, mani nitakuwa na hii mikono. Na wewe kijana, mazishi ni Thursday. Mama. Wewe ushakufa tayari. Nedwe, naweza pimwa kila kitu lakini si kaswende mama. Si kaswende kwa nini? Juu uko nayo. Juu uko nayo. Haipatangi watu wa kama mimi. Haipatangi wewe. Juu wewe ni washuma. Juu wewe ni washuma. Siwezi pimwa kaswende. Wewe unataka ku na wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini? Kwanza kama si